na motongo iwa chama cha Wiper Steven Kalonzo Musyoka ni wabikia kwethe wa ayumya ngethi ya kesi ya Ukiakisyo kwe musi wa mwai kibaki na ulane mototia kwa oyu na ni president wa dhomo ya uya na ula wa president wa katu wa vandhi ya Kenya. Kalonzo ni wabikia kumukathi ya kibaki kabinane kala wa dhokoma na ke emonini wa kendini. Watongo iwa vandhi ya Kenya kabinane kwa kibaki president wa ndhi ya Kenya. Kuma mwakani wangili ili na nyanya kufika mwakani wangili ili na kumina itatu. Kalonzo ni wawetakana kibaki ana indongo ya kweke kwa ndini wa utongo iwake na udhokumi wa Kenya vandhi ya Kenya. Oingini wabiki ya kwethe wa ajumia ngethisi ya Ukiakisyo Kiola wa senator wambe wa ndi kana wa kaundi ya Masako. Johnson Mudhamandu yetu na wake kwethe wa naviki ya kwethe wa ayasi ya mwetu wake. Na hindi Kalonzo ni wabiki ya kwethe wa haikadhi ya unyanya wake na mudhamandini wa utongoi wa vandhi ya Kenya. Mwana maundo ni makone ya cheoteti mawavu wa sumaili ya tau. Ni kandane tabi anduma itu, edhu kisi ya maitu mamumo. Yes. Na anduma Kenya ondeka na kutua ni mutumia Mwai Kibaki, president wa katatu wa Kenya. Yes. Ni ukuno munene ti kwa anduma kulosi ya ito dhaya, lakini Kenya yonde. Yes. Na nye mwene, nene dhiwe nebusu ya udhuku manake kwa wakubi. Kwa wakubi monota vice president wake. Kuma mwaka wangilili na nyanya. Yes. Kupika mwaka wangilili na yukumi na itatu. Ila kwa hindi na univani ula waiti serikali ya Jubilee. Yes. Na itu utungamete na serikali ya CORD na chama cha CORD. Na ndo ingi na umesendu kwa hindi. Lakini mutumea Kibaki. Yes. Ni mutumea kune na uo. The president wa ndi ya Kenya. Utanae na bandu yende tembe wandu alangi. Yes. Na ngini nganenga lakanyo. The nomwe na hindi ya vice president. Na mwea mwishmua president itikila. Yes. Lelu umete ilobi kuenda thika super highway. Nundua wiola mwenene ukunete ta president wa ndino. Nye ta vice president wa akune ndao recommend. Yes. Witu Kibaki super highway. Adhi siyana toena mwenene wa vukumema serikali. Ambassador Mudhaura. Angu ulia mwana vice president. Na ku lelu uende tei. Kuyesi yetuai. Discussion ya adhele labu. Huko ndani ya anaenda ndakwe maendo mengi makuetwa maskulu metro Kibaki si ndo mingi zeta Kibaki lakini ndo ino totie na no dhomo ie na sia ikedo evinde ibu swesio ona ngazi yo kelela recommendation ya kwa thika super highway tondunde bo ndo ngalalia edhe wa president na munene wa maiku vukoma ndinde ambako yemo kuki kwetwa uru ruto kiyipo be yundo. Yuhu alio kuna viso kembwa Ruto nwe waimu nini wa Kibaki. Miake Yesu Kibaki ya yewe nai. Yes. Uhu kwa andamaini president wa kena ena makudha ena wote mamudha onde. Na ena akili timamu. Yes. Haimu andamaini. Tafadhali niyo kuona maundo madho keta. Lakini president na deputy maivu kumayimwe. Ndini usonga mwono. Nundu itina wo idhio wope mawaziri. Yes. Wea adhuku mingima serikali. Na mwona ngelekanio ete sawa. Yes. Tenu ya Uhuru Ruto. Mambo inasambaritika. Kila mwondo kuna wewe hatu waite kilo kuenda. Na kuna ofisadi hindi wethe wa amwe matuika champion ya maungea kungea mali ya uma. Nina manjika na Twitter na Mudhamba mwana iya. Mwana asa. Yes. Mwana iya no na atiwe ni mwetu wake. Na kutuwa ni mwana ni ukono mwene. Yes. Kuhuka kano wa samwano ni kanane ya Johnston. Pole sana. Yes. Huwa nene tuwezi tu na historia hii tu ya kisiasa. Tuumie kwa asa. Onakawe bindane yeni chama ni wa UDA. Yes. Na kwa ni kwa Azimio One Kenya. Kubikita maundumake kuu. Nopakatu mbali ili tu kenduke mwa. Yes. Kwa hune asia pole.